ukaibia watu pesa, ukaibia watu nyota, ukakuja kujifanya you are a fake pastor, fake prophet. You are one of the fake prophets here. Ukitoa toa meno zako na kichwa kubwa tunalani. Unalani nani sasa wewe? Wewe mwenyewe ulilaniwa 20 ulilaniwa kuanzia 2020. Wewe hata Mungu mwenyewe alishakulaani na wizi yako na conman. Unacheza cheza kiruka ruka na ile ya Mungu. Unakuja ku address sasa nani hapa TikTok? Unajua address nani? I hope Kenya unaanzisha Pastor Kanyari utamaliza. I hope Kenya unaanzisha utamaliza. Wewe Pastor Kanyari, na usijaribu kunitajia ati babangu na mamangu. Sijaribu kuniletea. I hope una Kenya una Kenya unaanzisha I hope utamaliza hapa TikTok. Anakuja kunidindi, anakuja kuniambia nini? Anakuja kuni. Mimi nimekaa, nimenyamaza, ndio huyo ngengengenge. Prince Mwiti, Prince Mwiti. Prince Mwiti ni nyanyako. Prince Mwiti ni nyanyako Pastor Kanyari. Ama ni juu umeshindwa kuniibia. Ibia hao wengine wengine unaoibia nyota. Ya Mwiti uishiki. Mimi I am a true man of God, Baba Pastor Kanyari. Hata shetani mwenyewe ameshindwa na mimi, Pastor Kanyari. Wewe ndio utaezana. Hata shetani mwenyewe ameshindwa na mimi Pastor Kanyari. Wewe shetani mdogo wa hii dunia ndio utaezana na mimi. Unadhani mimi utaninunua utaninunua ati tari. Ununulie gari ati ndakununulia gari ya 4 million. 4 million na pesa za wizi. Wewe mwizi wa 310. Unaambia wanawake weke mapua hivi. Ndio utumiwe 310. Mkora, conman. Ati utalaani, laani nani? Mlaaniwa wa pastor, fake prophet. Unakuja kuniambia vipi nitakuja kuishi? Hata una adabu. Hata una adabu wa Pastor Kanyari. Try and address me. Mimi nakwambia, ujui nani unaguza, tutaenda nalo. Tutaenda nalo. Anakuja ati respect, respect my. Unakuja kuniambia nani respect? Kwenda kabisa. I respect what? Nina address mtu anaitwa Mwiti 411. 411. Leo nilikuwa nimekasirika sana, lakini Mungu akanitokea akaniambia nikusamehe. Nikaona uko umepiga magoti mbele yangu, uko umevaa kinyasa na umevaa miwani na ulikuwa na ile kofia ya watoto iko na tumasikio tuwili. Nikaona uko umepiga magoti, uko umevaa slippers za blue, zile za bata. Na nikaona ukuwa na kenyasa ya, bra, ya blue. Na nikaona ukuwa umevaa ka vest. Kale ka vest kako hivi kanaka kama, kama ni suspender umevaa. Na ulikuwa na kale kakovia kako na masikio ya mtoto na mna hii. Nikaona ukiniomba. Ukaniambia prophet usinitumie kenyonyo. Maana nilikuwa nataka nikutumie kitu ukuwa merara. Nilikuwa nataka nikutumie kitu ukuwa merara. Hata ukiamuka ujiulize ni shida gani umepatana naye. Lakini nikaona vile ulikuwa na lia Mwiti 411. You are crying like a baby. Ulikuwa umepiga magoti, umevaa maslippers ile ya bata ya blue, na ulikuwa na kinyasa ya blue, na ulikuwa na kale ka vest kana ka suspender. Na nilipoangalia nikaona unapenda sana hako ka t-shirt kana kama suspender. Na nikaona uko umevaa ile kofia ya mtoto inakuwa atukamba hapa na iko na masikio mbili namna hii. Mungu akaniambia nisiachilie moto. Nilikuwa nimeinua mkono namna hii niachilie panga. Ilikuwa atetemeka namna hii. Nikasema niue nisiue. Mungu akaniambia don't kill. Nikawacha. I was about to kill. Mungu akanambia usiue, huu ni mtoto mdogo. Kwa nini uue mtoto mdogo na wewe ni mtu mkubwa? Na nikasema sasa Mwiti, nimekusamehe, nikashika mkono wako, nikakuinua. Lakini nikaona siafu zikula miguu. Kwa hivyo ukiamuka asubuhi jikuta na shida, jua ingetokea shida kubwa zaidi. Lakini kwa njia ambavyo umepiga magoti na ukatete na ukanyenyekea, Mwiti, Mwiti, how many times did I call you? Mwiti 411. Wacha kusema ninaiba nyota za watu. Mwiti, nyota gani itaiba kutoka kwako? Hauna gari? Hiyo ni nyota. Ni nyota gani? Kwa sababu unasimama kwa TikTok unaongea. Mwiti, enda uliza mama yako Kanyari ndani. Uliza baba yako Kanyari ndani. I'm a man of God. Kama ni pesa niko nazo. Mimi labda nikupe advice. Nimebarikiwa na utajiri mkubwa my friend. Ile pesa niko naye Mwiti huwezi maliza. Ukuja kwangu Mwiti na girlfriend yako ama na boyfriend yako.
Mwiti unaweza kuja kwangu wewe na girlfriend yako ama na boyfriend yako. Mimi sijui kama ni girl, kama ni girlfriend uko naye ama ni boyfriend uko naye. Kuja na wao, mkure na mushibe. Mimi najua chenye kinawasumbua ni shida ya pesa na nimeoffer kupatia Mwiti on 200,000. Nitakupatia 200,000 kwanza ukule. Na nakwambia ukitokea kwa hii TikTok na uombe msamaha na useme umenyenyekea. Uko umevaa uto tungua ambako nimesema. Uje kwa hii TikTok uombe msamaha. Mwiti 411. Uko umevaa slippers za bata. Uje kwa hii TikTok uombe msamaha. Ukiwa na kenyasa ya blue uende ushoneshe saa hii. Uje kwa hii TikTok uombe msamaha. Ukiwa na vest, t-shirt, ile iko na tususpender. Uje uko umevaa kakofia kama mtoto namna hii. Nina offer mbele ya TikTok. Nitakutumia kwa M-Pesa moja kwa moja 200,000 Kenya shillings. Na ukitaka ni kuongeza zingine zikuwe 400. Hakuna haja ugojea kununua gari kama ya tizia. Nitakununulia. Chenye tu unafaa ufanye ni utokee. And you acknowledge me. You acknowledge me. You acknowledge me. You acknowledge me. Unanielewa? Come acknowledge me. If you acknowledge me, tosha Mwiti na kusamehea. Lakini uhakikishe umevaa slippers eh? Na socks zile za nyambane. Uvae socks zile za nyambane ama uvae socks zile za nani za huyo anaitwa wale walikuwa wanacheza kanisani kwetu drums that walikuwa wanatoa gani kina mtumishi na mchungaji. Uvae t-shirt, uvae hiyo ime t-shirt ya mtumishi na nini socks za mtumishi na mchungaji, alafu uvae kinyasa ya blue na uvae tu t-shirt. Ninakuona hapa Mwiti 411, naona umeingia kwa live yangu hapa, unaingia na unatoka. You are typing and deleting. Naona kuna tu vitu unaandika alafu una delete. My friend, don't fight with your father. I am your father. You are supposed to